ile safari ambayo tulikuwa tumepanga twende hatutukwenda kwa sababu naweza kusema ime crack ama imehairishwa. Yule mgeni atakuja hapa. Kwa hiyo jiandae mjomba wangu kupokea mgeni, atafika hapa. Utambulisho wote utafanyika pindi atapokuwa amefika hapa. Kwa hiyo sasa mjomba, kinachotakiwa ama majukumu yako au wajibu wako ambao unaupaswa sasa hivi ufanye, ndio mjomba, fanya usafi mazingira yote haya kuwe kusafi. Chooni kule kung'ae, hakikisha makuti chochote cha makuti, ndio passport size, ndio hakikisha unaweka makuti vizuri mjomba, sijali. Alafu upande na yale maua saa 4. Ehe, mjomba. Ndio. Mjomba, kinakuja kitu. Kinakuja kitu. Wee! Takupiga chapa leo mjomba. Nilijua tu pumbavu wako, ndio maana nikakwambia mapema kwamba uzibe choo kule, maana tunataka tukaogee kule. Unipige chapa mama yako, mchungulie mama yako. Kwa hiyo mjomba, mambo yanaanza toka. Mjomba, nitapiga ziwa kwenye jipya. Upate rana wewe mjomba.